Kwa hivyo tulipopata msaada ya Water is a Life Kenya, walitusaidia sana, walitutoa kwa mahali pagumu. Tulikuja kupata ufugaji vizuri kwa sababu ng'ombe zetu hawaendi mbali, wanakunywa maji hapo kwa borehole. Alafu sisi tumepata kuotesha kabustani ya mboga hapo karibu na manyumba tukitumia hiyo maji. Hakuna uchafu sasa kwa sababu tuko na maji. Hivyo tunakaa vizuri. Water is a Life Kenya wametusaidia sana na sana saidi. Mume wangu, bwana wangu hakuwa anataka niende shuleni kabla hatujapata maji kwa sababu tulikuwa tunashirikiana. Mimi ninaenda shuleni kusomesha, alafu yeye namwacha nyumbani, anataka kwenda kunywesha ng'ombe, na hapo mahali ng'ombe inapelekwa wapate maji ni mbali sana. Kwa hivyo mimi nikirudi shuleni ninaenda tena kutafuta maji ndio nije niwatafutie chakula yeye na watoto. Kwa hivyo hatukuwa na mafikira ingine. Nilichagua kurudi shuleni kwa sababu mbeleni nilisoma mpaka darasa la 8, yani standard 8. Nikajaribu kwenda college ya teaching ECD, nikakuta hakuna kitu ninafanya kwa sababu kuna vitu sielewi. Sasa nikaamua kurudi shuleni nikasoma. Sasa nimemaliza kusoma secondary ndio nipate certificate ya kwenda mbele. Kwa hivyo ninatarajia kwenda kusoma ECD, kwenda hiyo course ya ECD kwa sababu sasa nimepata, ninajifunia nimeshapata makaratasi. Kwa hivyo ninataka kwenda shuleni.